ati sisi mimi mwalimu nitoe 900 shillings ati ndio tupange housing ati mtu ambaye hana kazi apate kazi. Hiyo inanihusu na nini? How is it my business? Unasikia? Sasa nikamwangalia huyo mwalimu, nikamjibu. Nikamwambia, mwalimu, wewe, unajua ule mtu mwenye hana kazi. Huyo ndiye analipa ushuru. Akienda dukani, ananunua, tunakata ushuru. Akienda mahali, anafanya, tunakata ushuru. Unajua huyo mwenye hana kazi, ndiye analipa mshahara yako na mshahara ya rais. Sijui kama tunaelewana. Sasa niwaulize watu wa Busia, kama nyinyi mnatusaidia kulipa mshahara ya mwalimu, ya daktari, ya MCA, ya mjumbe, ya rais, tukitoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi mkuwe na kazi, iko makosa? Wacheni mchezo hiyo bwana. Hapana. No. Sijui kama tunaelewana. Yes. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana ajira. Na sio wajinga, wamesoma. Wengi wanatoka form 4, wengine wamekuwa college, wengine mpaka university, lakini ni jukumu letu kama taifa kupanga ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. And that is why mimi nauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tusidanganyane. Hata nilisikia viongozi ndugu zetu wa upinzani jana wanasema ati wao ni jobless. Sasa my friends, mbona mnadanganyana? Wakenya wanalipa between 500,000 and 1 million kwa hawa wajamaa pension, pesa ya Wakenya. Sasa mko jobless na mna gani? Mtu anapata 1 million jobless? Mimi nataka niwaulize. Sikizeni. Wacha niseme hii nikiwa Busia. Niseme. Wacha niseme nikiwa Busia. Busia ni town peke yake. Nimetembea towns nyingi Kenya. Busia ni town peke yake. Nimekuta kuna kikundi inaitwa jobless. Ni kweli ama si kweli? Situko na kikundi ya jobless ambayo iko hapo kwa kona. Nimeenda mpaka huko. Na wanajiita jobless kwa sababu hawana kazi. Vijana milioni 5 hawana kazi. How is it not our business, good people, for us to plan so that the millions of young people get jobs? Wawe na payslip kama vile sisi tulio nayo. So that is the program that I am pushing. Na ili kuhakikisha ya kwamba hiyo kazi inatimia, katika ile budget tumesema mambo ya kuagiza samaki kutoka China haitaendelea. Wacha tutoe samaki kutoka hapa, vijana wetu wafanye hiyo kazi. Tumeweka ushuru kwa samaki natoka nje. Tunaelewana? Tupitishe ama tusipitishe? Tumeweka katika ile budget ya kwamba hatutaki tena furniture, ati kiti kama hii nimekalia, ati tunaenda kutafuta mpaka China. Na tuko na Wafula hapa, tuko na Omundi hapa, anaweza kuchonga hii kitu, tukamununulia, akawa na pesa, akajisimamia. Mnataka tuendelee kuagiza kutoka nje ama Omundi atengeneze? Tupitishe hii budget ama tupitishe? Namba ya 3, tumeweka pale tukasema simiti ambayo inaletwa kutoka nje isiletwe tena. Tuko na viwanda ya kutosha hapa. Tuweke vijana wetu katika hii viwanda, watutolee simiti, tujenge nayo Kenya. Ile ya kutoka nje tuweke ushuru. Tuendelee ama tuendelee? Tumeweka jambo la 4, tumesema mambo ya chuma ambayo inatoka nje ya Kenya iwekwe ushuru, ndio tupate nafasi ya viwanda ya Kenya inayoajiri vijana wa Kenya wapate nafasi ya kuzipanua, nafasi nyingi ya ajira ipatikane, wale vijana milioni 5 wapate mahali ya kujishikilia. Tupitishe tuzipitishe? Sasa hii story tunaambiwa ni gani? Sijui kama naelewana watu wa Busia. We must be honest with ourselves as a nation. Na ndio mimi ni